sisi kama jamii, na nataka nimueleze mheshimiwa Mumaima, hakuna makosa yoyote uliyofanya jana katika maongezi yako. Ulimuuliza mheshimiwa William Ruto, na mimi nilisema jana mheshimiwa William Ruto wakati Rinturi aliongea kwa podium ambapo uko umeongea mapema, ulikubali akaongea matope mengi kwamba kuna madoa doa kule washinikishwe. Na madoa doa ambayo ulikuwa alikuwa anaongea nayo ni hizi kabila ndogo ndogo, na kila mtu anaelewa. Na tukaelezea vizuri kwamba Rintuli lazima akamatwe na ashtakiwe, kwa sababu hatutaki kurudi kwa mwaka wa 2007. Watu wetu walikufa. Mimi nimemuuliza mheshimiwa William Ruto tukiwa hapa Tendere, nikamuuliza ndugu yangu, omba msamaha kwa niaba ya jamii yako, watu wetu waliumia, wewe ukikuja omba msamaha. Na mliona wakati huo ndio fuja ilitokea. Osoro akatoka pande ile akakuja, lakini mtoto akiwa na tabia mbaya, so naika yeye kiboko. Nilifanya makosa? Kila Mkenya hakuna haki ya kukaa mahali popote Kenya, akue kabila ndogo kubwa. Hapa Kisii kila kabila liko, kuna Mjaluo, kuna Makalenjin, kuna Mkamba, kuna Waria, kuna kila kabila, na tunasema lazima tuishi kama jamii moja.